Oh, kuna watu nafaa pereweka mabare kupimwa kili yao. Ukisikia mtu wana support, William Samuel Runa rigadi kasa kupafu wewe. Hata una dabu unakuja kuongea mbele wako. Watu wanaumea unakuja kupiga mdomo hapa. Chukua kura. Yule jenerator, chukua kura. Yes. Weka. 2027. Hawa watu wote wako serikali waende nyumbani. Hakuna mtu mzuri. Wakenya wanaumia. Na bado mtu anakuja kusifu William Samoei Ruto. Inafaa kupeleka watu pimwa kile hapo. Na sasa hivi nilisema na bado ndio William ameanza kuuza Kenya. Leo nimeona watu walikuwa wanaenda maandamano. Marikiti ameuza. Akaka choma. But where woman you go, Jamal? What's going on? What's going on? Sai Kenya usiizi kimaembe maembe. Ukaribu kutolewa kwa nyumba yako imeuzwa. Kenya inauzwa. Kenya inauzwa. Na huyu jamani mjaji. Imekuaje? Hakuna kijeleta pesa Kenya kama hapo. Na mtu anakuambia ati amekodesa 30 years. Ni samba. Ni nyumba. Wakenya si wajinga. Na kule mwenye naongea saa hii. Mavijana, tuamuke. Wazee waende nyumbani. No country for old men. Tuchukue kura, usiangalie ati mimi ni Jaluo, mimi ni Kikuyu, mimi ni Mkale. Adui yetu ni vitu tatu. Wabie. Ruto ja na Raila mrudi. Waende nyumbani. Baka nyangonyo. Tusiangalie mambo ya Kenya, tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Yes. Mimi nilijua vizuri maybe Raila Modi angekuwa president ya Kenya. Nilikuwa nilijua nitakaa kwa nyumba. Napigwa simu sasa nataka nini? Kuku. Nataka nini chipo? Nakula nini? Mwanzo umeshinda aje? Nyama choma. Na nimeona kumbe ni wale wale tu. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tuchukue kura, mavijana tuchukue kura. Na hawa watu wa university. Watoto wa university mpigae kura. Roundi, tunataka Ruto akisini anatuambia. Nani alimpigia kura? Yes. Akiwa anatuambia nani amekaa mbele aje? Na si apishwe siku kama kibaki. Nitakupiga mdomo. So, wakenda tuamuke. Tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Na watu nasikia watu Mount Kenya wanaongea. Nilisema hapa Ruto ni mjanja. Mimi hata mosi nikiongea hapa najua chama yetu ya nyumbani ni ODM. Wewe yako ni gani? Ruto akakudanganya ukavunja, kachoma. Kangia UDA. Sasa yake ni Mount Kenya Java Goswa peke yake. Java Goswa. Eh hawa. Na naenda Sunday. Akienda Ruto anza na kuleka maendeleo. Na mutaungana kama hata anapumua. Piga huku mnagongana. Na piga huku mnagongana. Kama mpira. Huyu jamani smart kwa akili. Yes. Anataka mahesabu. Ni mfanyi biashara. So, Raoni tulisema kwa majenzi peke yake. Tupige kura kwa wingi. Hata akiwezi iba, piga na unapiga kura simama hapo. Usitoke baka kuende nyumbani. Yes. Wakenya wanaumia, hakuna mwenye ataongea. Mimi nimesangaa leo marikiti imeozwa. Mako wanachoka. Kesi unasikia country bus imeenda. Kesi unasikia jacaranda imeenda. Eh hawa. Nairobi tunaambia bus Nairobi yote imeozwa turudi nyumbani. Eh hawa. Serikali ya William Samoei Ruto Raila Odinga.
Watoto wanachomeka. Wanapatikana Uganda. Aje? Sina msevedi. Ni kitu ya aibu. Umechukua mtoto wako umepeleka shuleni. Aki wewe unadhani mtoto wako amechomeka. Kidogo tunapiga simu. Ati watoto ati mtoto amekimbia kutoka Nyeri. Hadi Morogoro. Hadi Uganda. Aje? Kwani unajua walikuwa ndege walikuwa na mpaka Uganda. Mpaka Uganda. Tunataka tuambie security ya Kenya iko chini. Mpaka kwa bora. Sasa security zinapotea. Na bado mtu anapiga mdomo ati yeye upande wa security, upande wa stima, nani? Wanda yako, kumbavu wewe. Napiga mdomo na mtoto wako aende shuleni. Eh hawa. Nakuja kusifu William Samuel Ruto. Na unalala njaa. Jinga. Angetuambia kuna kijana ameingizwa kasi kwa sababu iko sawa. Tunaambia wazee wako na experience. Experience gani? Vijana tuna experience. Niambie kijana mmoja ambaye yuko serikali hakuna. Kasema serikali yake ni ya mama mboga, mtu wa pikipiki, asla. Sasa amechukua asla. Asla, sasa amechukua asla mkubwa. Sitataja jina. Amechukua baba ya asla. Sio asla baba ya asla amechukua. Baba yetu ya asla. Amechukua. Sasa amejua kama akichukua baba, ameingia sasa aongei, maliza. Tutaambia baba yetu hasla. Na bara alitusaidia ni 300 ila ni pesa. Tutaambia baba yetu hasla. Oh, ulienda. Bado atusaidia 300. Lakini bado tuko. Tutasimama na Wakenya. Kitu kiana bado tutaongea. Yes. Kitu tuache ni mambo ya ukabila. Pendo na umoja. Kabila yetu iko ni ngapi? Kenya. Sio ni kabila yetu. Kwanza. Kenya. Mimi ni mjaluo. Mimi ni mluya. Ukisikia mtu amekuja kwako mimi ni jaluo. Mimi ni mluya. Pika mdomo wako ngumu. Eh hawa. Kuja nikulipe. Hatutaki mambo ya ukabila. Na ningependa kuambia Steven Kalonzo Musyoka. Siogope. Hata Ruto mwenyewe atakujua. Mimi mwache kujua. William atakuwa president yake siku kwa. Ilikuwa ikakuwa. Tukaiba mchana. Ruta tuwa mchana tukiona. Raila kiwa. Stima ikiwa. Stima ikipota, stima ilikuwa. Raila kagoba kwenye. Uhuru kae akakuwa. Matiangi tukakuwa naye. Deep state ilikuwa. So Steven Kalonzo Musyoka, tembea! Tokezea. Wacha kukua matu, Machakos na mwingi. Tembea Kenya mzima. Ingekosa yume, ima mbaya jekia ime uzo. Ungekua meongea. Siogope. Toka hata nje. Chukua hata Mutembei. Media moja. Ongea hiki kitu. Itaenda sawa. Sisi hata maandamano si moja. Imefika wakati wa Kenya wamechoka. Tumechoka. Tumechoka na Kenya. Niliambia Ruto akisindwa na kazi, auze Kenya. Kila mtu apea pesa yake, ahame. Tuko tayari. Na anauza, alisikia maombi yetu, lakini anauza na atupei. Amuza jikia meo kwa mfuku. Atupei. Hakuna haja kuuze na utupei. Nafanya nabia sana ya. So imefika wakati wa Kenya, mambo ya ukabila tuwechane nayo. Yes. Tuungane. 2027 Ruto na vitu zake waende nyumbani mpaka kuku waende nyumbani wewe unaumia kusina kila mtu mwakale niambie mkale mmoja mwenye kona Nairobi hakuna wakusago eh hawa hakuna moyo ati wanalima hawa wenyewe wanalima na William Samuel Ruto anachukua mchanga anaweka mbolea. Wale afek. Serikali ya Kenya. Tukafenya kwa kona. Tukaenda Ondi Ruto naenda nyumbani. Akaita Raila. Hata wewe unaniambia kuja unisaidie ndugu yangu. Eh hawa. Pale nyuma na mtu alikuwa mndeozimu. Alikuwa mchawi. Mganga. Alikuwa mganga. Mzee wa kitaka. Nimeshangaa. Mzee wa kitaka. Wakasema Raila aende Bondo. Nimeshtuka. Aliambia aende Bondo na Wilbaro akamwona na V8 Bondo pale. Eh hawa.
Sasa Raila ongei. Kienda kuongea utampiga kichwa. Ongea pia ndio aende nyumbani. Ongea juu aende nyumbani. Anamfinya. Nasikia Bukini bado anapiga mdomo ati William Samoei Ruto 5-10. Kumpafu wewe. Hata una adabu. Na difaki. Unapewa shilingi 200, hauna bibi, hauna girlfriend, hauna nyumba, mafia kuku wewe. Hata una adabu. Ananyonga. Unapiga mdomo, hauna bibi. Hauna girlfriend. Ukuna simu ya kulipa mdogo mdogo. Eh hawa. Ati bado unasimama mbele ya watu, unasema ati wewe, ati sisi baba amesema tuingie kwa serikali, tuko serikali. Kubafu. Mbwa. Piga mdomo na unalala nje. Mbwa. Watoto waende shuleni. Shule zinachomeka kila mara shule zinachomeka. Watoto wanapatikana Uganda. Kuna mtoto kuna jamaa mwingine walisema ni mwende wazimu. Akasema ati airport imeuzwa. Wakasema ni mwende wazimu anaongea. Ati hapa alisema airport imeenda. Tutameuza airport. Ameendea mwende akasema ni mwende wazimu. Sio jua kutoka leo mwende wazimu akikwambia kitu chukua ni kweli. Na mwende wazimu ukiona kitu mwende wazimu akwambia leo hiyo kitu amefikiria 1 year. Nyuma. Eh hawa. Unajua mnaweza mtu wako kufikiria pole pole. Sasa ni huyu kijana sema hii kitu. Ni alio hii kitu aliona 1 year ago. Ndio kuje aseme. So wa Kenya nikimalizia tuungane. Tuchukue kura kwa wingi. Weka kura yako. Ikifika 2027 piga. Na usimame hapo. Mwisho kuna swali. Yes. Tuliona leo baba alitoa notice akasema ameachia Anyang'nyong'o party. Kitu yoyote yenye party leader anahitajika Anyang'nyong'o atasema, lakini kuna watu wanahisi bana Orengo anaachwa nje sana. Maoni yako ni gani? Oh, Athin, wacha nikwambie. Mimi ni abas kwa ODM. ODM kuna wenyewe. Na tukirudi hapo nyuma, ukiangalia kati ya Orengo na Anyang'nyong'o. Anyang'nyong'o alikuja mbele. Aliingia ODM mbele ya Orengo. So, Raila na Odinga ni mjanja. I think kuna pale nyuma tulikuwa na vita ya watu wawili. Hali Hassan Joho na Oparanya. Raila akamwambia Ruto pia Oparanya kazi. Pia Joho kazi. Bas. Akabaki na nani? Akabaki peke yake. Akasema oh, Orengo 2022, mimi natoka sio Orengo ni mtu wa Sango. 2022 alipinga Raila. Tuoto alipinga Raila. So kuna watu wana support mimi kama most mimi mtu wa Siaya na support Orengo. Lakini mimi ni abas kwa ODM. ODM kuna wenyewe. Hale sio mjinga. Apea Anyang'nyong'o. Ati sahi kila kitu kitaka tunilizo Anyang'nyong'o. So Anyang'nyong'o, wanya sawa tukuambie. We ndio party leader ODM. Hatuna kazi. Kazi hatuna. Yes. Baba alikuwa ametunyima. Na umepewa. So wewe ndio sawa tutakuja kwako. Sibu inapema kwa mlango yako. Na wenyewe ni muoga. Unakuja kwa... Na wenyewe unakuwaga muoga. Mwemaliza. Mumekata. Mumekata. Mwemaliza. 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 Mwemaliza.